Leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta. Na tulitoa ahadi kwenye ya kwamba tutajenga hii dam na dam zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Na tulikuja tukaanzisha ujenzi wa hii dam. Mimi nataka leo kwa sababu tumekuja kuianzisha rasmi ikiwa imekamilika. Niwashukuru wale wote waliohusika na hasa serikali ya Japan na shirika la JICA. Nataka vile vile niwapongeze wale wote. Tulikuja hapa tukawauliza mtusaidie ardhi. Kuna watu wengi waliondoka sehemu hii ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii dam. Mimi nawashukuru wale wote ambao walituachia ardhi zao wakahama wakaenda mahali pengine ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii dam ambayo ni ya muhimu. Sasa tuko na dam hapa ambayo iko na maji lita milioni 15 cubic meters ya maji. Na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea ardhi karibu kilomita 10,000, sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea. Kula hasa kwa mambo ya mchele. Hapa Kirinyaga ndio tunapata 84% of all the rice that are grown in Kenya inazalishwa hapa Kirinyaga. Na sasa hapa kwa sababu ya hii maji, ile sehemu ya ardhi itaongezeka na vile vile ile maji itaongezeka muweze kufanya crops mbili kwa mwaka. Sasa tutaongeza kutoka tan karibu 110,000 mpaka tan 200,000 ya mazao ya mpunga hapa Mwea. And I want to say to all the farmers, sisi tutashirikiana pamoja na nini ili hii dam ifaidi wakulima wa hapa, iongeze mazao ya mpunga na vile vile iongeze pesa ambayo itapatikana hapa Mwea. Leo tunaambiwa ya kwamba unapata karibu bilioni 10 kila mwaka kwa sababu ya hii dam. Sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year.